We have a student who has memorized a whole chapter of Psalms 46. Please listen her carefully, Leslie. We welcome Sister Madeline for the God is good. And all the time. I'm going to memorize Psalms 46, the whole chapter. It is written, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, I will not fear though the earth should change, though the mountains shake to the heart of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains tremble in its tumult. There is a river whose stream make glad the city of God, the holy habitation of the Most High. God is in the midst of her; she shall not be moved. God will help her right early. Nations rage, kingdoms totter. He adds his voice, the earth melts. The Lord of hosts is with us, the God of Jacob is our refuge. Come, behold the works of the Lord. I greet you in the name of Jesus. After Cain and Abel being chased away, after Adam and Eve chased away from the Garden of Eden, they conceived and born two children. Who is Cain and Abel? Cain was the tiller of the ground and Abel was the sheepkeeper. Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi na Abeli alikuwa ni mfugaji. It's come the time to bring offering to God. Ilifika wakati wa kutoa dhabihu kwa Bwana. Cain brought the vegetables and fruit of the ground. Kaini alileta mboga na matunda kutoka shambani. While Abel brought the firstling of his flock. Lakini wakati huo Abeli alileta mwana wa kwanza wa kondoo wake. The offering of Abel accepted by the offering of Cain is accepted. Sadaka ya Abeli Mungu alikubali, lakini sadaka ya Kaini Mungu hakukubali. Cain got angry and his face was fallen. Kaini alikasirika na sura yake ikatamani. Cain got talk with his brother. Kaini alizungumza na kaka yake. When they were in the field, Cain killed his brother. Cain, where is your brother? Mungu akamuuliza Kaini, kaka yako yuko wapi? Cain said, I do not know. Am I my brother's keeper? Sijui, kwani mimi ni mlinzi wa kaka yako? God said, what have you done? Why the voice of your brothers crying for me from the ground? Mungu akamwambia, umefanya nini? Kwa nini damu ya kaka yako inakimbia kutoka mavumbini? So God cursed Cain. Na Mungu akamlaani Kaini. And Cain went off from the presence of God, and God set on the land of Nod instead of the Garden of Eden. Cain went from the presence of God, and he went to live at the eastern of the Garden of Eden. Akaenda kuishi mashariki mwa bustani ya Edeni. The lesson says, we must love our relatives and the other person. We are not supposed to be like a Cain. Tunatakiwa tuwapende ndugu zetu na watu wengine hata tusiwajua. Tunatakiwa kuwa kama Kaini. Thank you. Asante.
rasmi kwa ajili ya siku ya leo na wageni wengine waalikwa. Neno langu ni moja tu kwamba nawashukuru katika ualiko na Mungu awabariki. Amina, amina. Basi tunashukuru, tumeshapokea baraka za mchungaji. Huyu mama ndiye tupokea mabegi yetu tukiwa tunataka kusafiri. Barikiwa sana binti. Daktari. Lakini unawaambia nini vijana hawa juu ya kutunza afya zao? Niseme tuende kutunza afya zetu kwa sababu usafi huweka maisha yako salama, lakini pia tunapata maisha bora kutokana na usafi wa pashwani lazima. Asante sana, nimeshakaribiwa na daktari namna gani ya kutunza afya. Wana michezo
Nianze kwanza na nyie form 6. Nataka niongee kitu. Neema mlioikuta, neema mlioipata ya kusomeshwa mpaka kufika hapa, ishikeni sana ile, wala msipuse. Kwa nini nasema msipuse? Mimi nilipomaliza shule hakuna aliyeuliza kwamba umefaulu hujafaulu. Hakuna. Kwa maana nimemaliza shule naishia hapa. Namwambia nipeleke shuleni, anasema mimi nilikupeleka shuleni ili angalau ukue. Lakini nyie mmefikishwa. Mungu awasaidie mnakwenda. Endeleeni. Neema ni kubwa. Mimi sijasoma kama nyinyi, lakini nimeamua kuwasomesha baadhi ya mtu kati yenu. Sawa, navuja damu, nalima nyanya chungu, nikipata hizo hela kichache na kileta hapa, ili mtoto asoma asiwe na maisha kama ya kwangu. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa kampuni la Godsbridge Development Foundation, wajumbe wa bodi ya shule, mkuu wa shule, wageni waalikwa, wafanyakazi wote na wanafunzi wote, Bwana ni mwema na Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kukualika katika mahafali yetu hii ya 9 ya kuhitimu kidato cha 6 mwaka 2026 inayofanyika hapa katika ukumbi wa shule ya sekondari Godsbridge. Ndugu mgeni rasmi, tulio mbele yako ni wahitimu wa kidato cha 6 kwa mwaka 2026 katika shule ya sekondari Godsbridge. Kwa pamoja tupo wahitimu 15 wakiwemo wasichana 6 na wavulana 9. Tulianza kidato cha 5 tarehe 25 mwezi wa 7 2023 tukiwa jumla ya wanafunzi 20 wakiwemo wasichana 6 na wavulana 9. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwamba idadi tulioanza kidato cha 5 iko vile vile hadi leo. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa kidato cha 6 tulikuwa na malengo mbalimbali kiroho, kitaaluma na kijamii ili kukuza na kuendeleza shule yetu ya Godsbridge. Mosi, kiroho. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na malengo ya kukuza na kuendeleza imani ya Kikristo, hasa kwa Adventista wa Sabato kupitia uimbaji wa kutoa albamu nyingi za sauti na video. Pili, kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na malengo ya kupata ufaulu wa juu, hasa daraja la kwanza kwa wanafunzi wote na kushika namba 1 kimkoa na namba 3 kitaifa kwa matokeo ya mitihani mbalimbali ikiwemo moko, tamongosko na mitihani wa taifa. 3, kijamii. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na malengo ya kuwafikia watu wenye mahitaji maalum katika maeneo mbalimbali, vile vile kwa kuwa na nidhamu bora na tabia njema ya mfano wa kuigwa na watu wote ndani ya shule yetu na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyopata katika malengo yetu tuliyoweka toka tuanze kidato cha 5 hadi tunavyohitimu leo hii. Mosi, tumefanikiwa kutoa na kurekodi CD albamu 3 za nyimbo. Pili, tumefanikiwa kununua kinanda na gitaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za huduma ya kiroho. 3, tumefanikiwa kuwafikia watu wenye mahitaji maalum katika maeneo mbalimbali, hasa yale yanayotuzunguka. 4, tumefanikiwa kuwa na ufaulu mzuri katika mitihani yetu mbalimbali ikiwemo moko na mitihani mingine ya ndani na nje ya shule tuliyofanya mwaka huu 2026. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto mbalimbali ambazo zimetukamisha katika malengo yetu. Mosi, wanafunzi kuchelewa kuripoti shuleni kutokana na kushindwa kulipa ada kwa wakati, jambo linalopelekea kuchelewesha ratiba ya kumaliza mada kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tumependekeza wazazi na walezi kulipa ada kwa wakati ili kuwezesha wanafunzi kuwahi masomo pindi likizo inapoisha. Pili, tunapendekeza ofisi ya nidhamu na malezi ya wanafunzi kama kawaida yao waendelee kufuatilia kwa ukaribu zaidi tabia na mienendo ya wanafunzi mbalimbali
kiwango cha nidhamu na ufaulu katika shule yetu. Tatu, tunapendekeza mgeni rasmi kuhamasishe umuhimu wa umoja na ushirikiano kati ya walezi, wazazi, walimu na wanafunzi ili kukuza kiwango cha taaluma katika shule yetu ya Rose Bridge. Ndugu mgeni rasmi, mosi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kuhudhuria katika mahafali yetu, kwani umeacha shughuli nyingi zinazokuzunguka na kuungana nasi kwa moyo wako wa upendo. Pili, tunapenda kuwashukuru walimu, wafanyakazi wasio walimu katika shule yetu ya sekondari Rose Bridge kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunapata elimu bora na sio bora elimu. Mwisho, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wazazi wetu na walezi wetu kwa kujitoa kwao kwa mali kuhakikisha wanatulipia ada kuanzia kidato cha 5 hadi cha 6. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kupata daraja la kwanza katika mtihani wetu wa taifa. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukutakia kila heri ulipo nyumbani na usalimie mama pamoja na dada zetu na kaka zetu, ukiwaambia kwa moyo mweupe kwamba tunawapenda sana. Vile vile walimu wetu na wafanyakazi wote wa Rose Bridge kwamba yote mliotufundisha tukiwa shuleni tunaendelea kuyatenda kazi bila kuacha jambo lolote. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 6 mwaka 2026 na kusoma mbele yako mgeni rasmi na Ruda Chris Ibrahim na kushirikiana na Makofi mengi kwa ajili ya risala ya wahitimu wetu. Hotuba hii huku meza kuu ikiwa imesimama kwa ajili ya kukabidhi na kupokea hotuba kutoka kwa wahitimu wetu. Mungu awabariki. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, Musa Lusato Danford Etunga, kwa mgeni wetu rasmi katika mahafali hii ya 9 ya kidato cha 6 katika mahafali hii ninayo yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wageni maalum, wageni waalikwa, wanafunzi wa hapa, wanafunzi mnaobaki, wazazi wa wanafunzi wetu, ndugu zangu walimu, awali ya yote nipende kumshukuru Mungu sana, Muumba mbingu na ardhi, kwa kutupatia siku hii ya leo, siku muhimu yenye furaha ambayo kwayo sherehe yetu ya kidato cha 6 inafanyika. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mmiliki wa shule hii, Mheshimiwa Mzee Mwatona, kwa njozi yake nzuri ya kuendeleza utoaji wa huduma hii ya taaluma katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Jamani, Mungu akubariki sana. Maana njozi hii ya taaluma ni njozi muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu la Tanzania chini ya jemedari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo Mzee Mwatona anaungana na rais wetu kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata elimu bora, elimu safi itakayowafanya kufikia katika ndoto zao. Moja ya ndoto kubwa ni kufuta ujinga. Ndoto ya pili ni kufuta maskini. Ndoto ya tatu ni kuinua uchumi wa nchi yetu. Haleluya sana. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo
historia fupi, shule ya sekondari Gospel Bridge ni moja ya shule inayomilikiwa na kampuni ya Gospel Bridge Development Foundation Limited, na shule hii ilianza mwaka 2011 kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, mwaka wa 2016 iliongezewa A-level kwa mikondo ya PCM, PCB, CBG, HGL, HKL, HGK, EGM na kombi zingine ambazo tutaendelea kuziongeza kadri uhitaji utakavyokuwa unaturuhusu. Hii ikiwa ni mahafali ya 9 kwa kidato cha 6. Shule zingine za kampuni hii ya Gospel Bridge Development Foundation ni pamoja na shule ya sekondari Gospel Bridge Tukuyu, hii tuliyopo hapa, lakini tuna sekondari pale Songwe, Gospel Bridge Development Foundation ina shule ya sekondari Songwe, lakini tunayo shule ya sekondari Mbalizi. Shule ya sekondari Gospel Bridge Mbalizi ni shule mpya ambayo imeanza mwaka jana na sasa inaendelea, lakini kuna shule za msingi zikiongozwa na shule ya msingi Gospel Bridge Primary School hapa tulipo, hapo tu nje ya geti, lakini kuna shule ya msingi pale Songwe, shule ya msingi Gospel Bridge Songwe, lakini pia tunayo shule ya msingi ya Gospel Bridge pale Mbalizi. Nategemea kusikia vigelegele kwa kina mama. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, hivyo tunazidi kushukuru Mheshimiwa Mzee Mwantona kwa uwekezaji huu mzuri. Ndugu mgeni rasmi, shule hizi kwa pamoja zinasaidia serikali katika kupunguza tatizo la ajira kwa kuajiri watumishi zaidi ya 327. Jamani, hamfurahi? Watu mtaani wana ajira. Kampuni hii inatoa ajira kwa Tanzania zaidi ya 327. Kwa hiyo Mzee Mwantona anaungana serikali kupunguza tatizo la ajira katika nchi yetu. Makofi matatu kwa Mzee Mwantona. Pia kupunguza mrundikano wa wanafunzi madarasani katika shule za serikali na sekondari na shule za msingi. Ndiyo maana wazazi wanatuamini na kuleta watoto wengi huku kwetu ili kupunguza mrundikano kule, lakini pia shule hizi zinatoa elimu bora sana. Shule hizi zinatoa elimu bora sana. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi kupitia hafla hii ya mahafali kualika kuendelea kuleta watoto wenu katika shule za msingi na shule za sekondari zinazomilikiwa na kampuni hii ya Gospel Bridge Development Foundation Limited. Lakini pia kuinua kipato cha serikali kupitia kodi mbalimbali, kuongeza ajira zisizo rasmi kwa waendesha pikipiki, yaani bodaboda na magari, wazabuni wa vyakula, mafundi ujenzi, mafundi nguo, wauzaji vifaa vya ujenzi na vifaa vya darasani. Hawa wote wanapata vitu mbalimbali kutoka kwetu, na tunawapatia wanafunzi washone nguo. Wakati tukifunga shule, wanafunzi hutumia pikipiki na magari kusafiri. Kwa hiyo hizo ni ajira na tunainua kipato cha wananchi wa Tanzania. Haleluya bwana. Ndugu mgeni rasmi, kampuni pia inatoa msaada wa kuwalipia ada wanafunzi wanaotokea katika familia duni ambao sharti watoka katika maeneo ambapo shule zetu zinafanya kazi. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wanasoma bure, wanafunzi ambao wanapunguziwa ada, na hivyo kuwasaidia vijana hawa kufikia ndoto zao
Hivyo tuzidi kumwombea sana Mheshimiwa mbunge Mzee Mwantona kwa hii njozi ya kuwashika mikono wazazi katika ulipaji wa ada, hasa wale ambao vijana wao wana uwezo wa kusoma ila mazingira ya ada ni magumu. Mzee anawasapoti. Haleluya. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya yote tulionayo kama taasisi, tunayo changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio mengi tunayoyafanya kwa jamii na taifa letu, tuna changamoto ya kompyuta za kufundishia ili kuendana na ufundishaji wa kisasa wa sayansi na teknolojia. Hivyo tunaomba kutosha kupata angalau kompyuta 10. Hizi ni desktop, ili kuunga mkono juhudi zetu za kuinua taaluma na kiwango cha ufaulu wetu kupanda juu zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru sana, kwani wewe ni mdau muhimu sana wa maendeleo yetu kiuchumi, kielimu na tamaduni. Hivyo mchango na huduma yako vitadumu kuwa alama isiyofutika katika taasisi zetu za Girls Bridge. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena nipende kuwashukuru sana wageni wote waliofika katika hafla hii wakiambatana nawe ili kuweza kutunuku vyeti, kupongeza na kufanya shughuli hii ifane. Bwana atubariki. Bwana aibariki Girls Bridge. Bwana aibariki nchi ya Tanzania. Bwana atubariki sote. Amina. Makofi mengi kwa ajili ya mkuu wa shule. Wanakwenda kukabidhi. Anatoa mkono kwa mkuu wa shule. Samahani Mheshimiwa Lusaka. Mgeni rasmi, mimi naendelea tu kutoa maua yake kwa mkuu wetu wa shule. Umeona hotuba aliyoisoma, ameisoma kisomi, kifupi. Hii inaashiria nini? Mwantona hakukosea kutuletea Lusaka hapa, na ndio maana unaona mambo yanakwenda sawa kwa usahihi. Makofi mengi sana kwa mkuu wa shule. Barikiwa sana. Wahitimu, mnasemaje? Bodi ya wakurugenzi ya Girls Bridge Development Foundation Limited ikiongozwa na Mheshimiwa Albert Mwantona mbunge, lakini vile vile uongozi wa shule ukiongozwa na mkuu wetu wa shule ndugu yetu Musa Lusaka, ni mchapakazi sana. Alipokuwa anaongea MC hapa nilikuwa mimi na nimeshashuhudia, kwa sababu mara ya kwanza kabisa nafika Girls Bridge nilimpigia mheshimiwa kama naenda Tukuru, naomba unisaidie mchapakazi mmoja, nikakutana naye shuleni kipindi hicho mheshimiwa akiwa bungeni. Akasema nakutumia namba ya jembe langu, anaitwa Lusaka. Maana kama mheshimiwa anaamini hivyo, kwa kweli kazi anayoifanya imetukuka. Nadhani tunaona wafanyakazi wenzake pale namna wanavyotabasamu, namna wanavyoishi kwa ushirikiano. Yote hayo kwa sababu ya uongozi ulio bora. Waheshimiwa wazazi, walezi, tunawashukuru sana kwa kuhusika kwenye hii shughuli, lakini kipekee kabisa, kabla sijatoa shukrani nitokako, naomba nijitambulishe na nimtambulishe mtu ambaye nimepatana naye, ili msije kwa sababu mgeni rasmi mbona ameenda moja kwa moja hata tufahamu. Kwa majina, naitwa Baraka William Mwamwaje, ni meneja biashara kutoka benki ya CRDB tawi la Mbeya. Wengi wamezoea kusema tawi la mjini. Nimeongozana na kakangu anaitwa Mosha Konga, huyu ni meneja mahusiano benki ya CRDB, yeye ofisi za kanda. Kipekee kabisa, kwanza tunashukuru kwa sababu Girls Bridge amekuwa ni mdau wetu mkubwa na mtu ambaye tunafanya naye biashara kwa muda mrefu. Ndio maana mkuu wa shule aliponipigia simu kwamba ninaleta barua hapa, mimi nilikuwa likizo, nikamwambia nipeleke hiyo barua mpatie mtu fulani, mimi nitarudi kutoka likizo, nitakuja mwenyewe.
tuliona ni deni kubwa na tuna wajibu wa kuja kuwepo hapa. Kwa kipekee kabisa, wazazi na walezi, naamini tangia mwanzo tulipoanza haya mahafali mmeona vipaji vya vijana wetu, lakini tumepata ile picha kwamba hata ukiwa nyumbani ukimleta mtoto Godswill unakuwa na amani. Vijana wetu wanalelewa kwenye maadili mema, na ndio maana wanatoka katika mifumo ya dini. Kwa hiyo sisi ambao tumewaleta wazazi na tumewaleta wanafunzi tayari, tukawe maambasada. Tunaporudi majumbani tukawaambia wenzetu, jamani, pelekeni watoto Godswill. Sio lazima Godswill Tukuyu, Godswill Mbozi, kuanzia Mbalizi, kuanzia sekondari mpaka shule za msingi. Tuitumie nafasi aliyotupa Mheshimiwa Matona, ametuheshimisha sana na shule inafanya kazi vizuri sana. Kwa wazazi na walezi, tuchukue hii nafasi tukaitangaze shule ni shule ya kwetu, mwanzilishi ni mtu wetu, mtu wa hapa. Kwa hiyo tusije tukamwangusha. Tumepata nafasi ya kusikia risala mbili, risala ya wanafunzi na risala kutoka kwa mkuu wa shule. Risala ya wanafunzi, changamoto kubwa tumerudishiwa wazazi na walezi, na bahati nzuri hapa ndani tuko wazazi na walezi, tuna haja ya kujitathmini. Watoto wetu wanasema hivi, tunacheleweshwa malipo. Kama tunachelewesha malipo, ukiangalia kwenye ujumbe wa wanafunzi mbalimbali waliotoka hapa, walisisitiza kwenye malezi ya watoto wetu. Unapochelewesha malipo ya ada au michango yoyote, akili ya mtoto haitulii. Anakuwa anawaza sio kwenye mtihani fulani nitaingia au utatolewa na akademi. Mzazi yuko nyumbani. Kwa tunapopata zile message, tunapopata zile barua, tunapopata simu kutoka shuleni kuhusu malipo ya watoto wetu, tujitahidi kufanya kila kitu ndani ya uwezo wetu na ndani ya muda, ili watoto wasome wakiwa na amani ya moyo. Usimfanye msako kila siku anapiga simu, kila siku anaweka mikakati ya kudai madeni. Hiyo ni changamoto ambayo sisi kama wazazi na walezi tulipokea na tuweze kuifanyia kazi. Upande wa pili, kwenye risala ambayo imetolewa na mkuu wa shule Musa Rusala, kuna mafanikio mengi sana na wanastahili pongezi, lakini kila mafanikio kunakuwa na changamoto. Wametoa changamoto moja ambayo kama tunavyojua teknolojia inakuwa kama zamani mzazi au mlezi kuisoma chini ya mti, sasa hizi teknolojia inakuwa, mwalimu anaweza kukaa sehemu moja akafundisha hata shule 10. Sasa atafundishaje hizo shule 10? Lazima vitendea kazi viwepo. Na ndio maana mkuu wa shule amesema hivi, kuendana na teknolojia inapokuwa, kuendana na maendeleo ya tehama, wanaomba wasaidiwe angalau upatikanaji wa kompyuta ambapo ni vifaa ambavyo watavitumia kwenye kufundishia. Kwa niaba ya meneja benki CRDB kutoka tawi la Mbeya, tunapenda kumwambia mkuu wa shule kwamba kwa kuchangia hizi juhudi za maendeleo, kwa kuanzia tutatoa kompyuta 5. Kompyuta 5 kama tunavyojua kwenye taratibu za ofisi taasisi za kifedha, mara nyingi hesabu zake zinakuwa zinaenda, tunasema robo mwaka, hapo tunakuwa au kwa Kinyakyusa tunasema kota. Kwa tuna kota ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4. Sasa hizi tuko kota ya pili au robo ya pili ya mwaka. Sasa kwa kupitia hafla hii benki ya CRDB tutaongea na mkuu wa shule, hizo kompyuta tutazikabidhi kwenye robo 3 ya mwaka, kwa maana kati ya mwezi wa 7, wa 8 na wa 9, na tutazileta sisi wenyewe hapa. Tunaamini kupitia ushirikiano ambao tunaupata, ushirikiano ambao kati ya Godswill, sio Godswill Tukuyu tu, bali Mbalizi, Songwe na Tukuyu na Mheshimiwa Matona, tutaendelea kuwasiliana na popote pale ambapo tutahitaji kushika mkono, tutaendelea kushikana mkono ili kuwezesha vijana wetu wakasome bila kuwa na stress na waendani na teknolojia inapokuwa, kwa sababu mzazi au mlezi sasa hivi unaweza kumuuliza masuala ya AI ajui, lakini kijana wako anajua kila kitu. Yaani mwalimu akijichanganya tu akamruhusu wengine na smartphone ameishi.
tunaamini vijana wetu kwenye hii kompyuta lab watatumia vizuri na itawasaidia pia kwenye ufaulu. Lakini kipekee kabisa tunapenda sana kuwashukuru wafanyakazi wa Coast Range. Wazazi na walezi tumekusanyika hapa, lakini kila kitu ni ndugu zetu hawa ambao walipokea mwanafunzi wakamfundisha, kila hatua wameenda nao, wakamlea kwenye malezi mema. Mzazi au mlezi unajipiga kifani kwamba sasa hizi nimekuza, lakini kuna mtu amekusaidia kumnyosha huyo mtu. Kwa hiyo tunastahili sana kuwapongeza walimu wetu, na tunapenda tuwatie moyo kwamba kila ambacho wanakifanya jamii inakiona, wadau tunakiona, na tunaamini juhudi zao haziendi bure. Tunaobaki walikuwa wanapita watu hapa, sio ndipo kanisani leo, kuanzia kwa Mary, Esther kama Sosei, na kila mtu alikuwa anapita. Vijana wetu wana vipaji, vijana wetu wameiva kiimani. Kozi wiki ni sehemu sahihi ya kuleta vijana wetu, kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Sisi ambao tunabaki kuanzia kidato cha 5 kushuka chini, tupate wivu kwamba mwakani na mimi nitakaa hapa, nitapendeza kama waliopendeza dada zetu na kaka zetu. Utafikaje hapa? Ongeza juhudi na kusoma kwa bidii. Tukiwa shuleni tufuate kile ambacho tumetuleta shule, tusifanye vitu vingine tofauti na kilichotuleta shule. Hiyo itatusaidia. Hautoitwa sana ofisi ya nidhamu, utaitwa ofisi ya elimu kupongezwa. Kila mnapofunga shule utapata zawadi, kwa sababu utakuwa unafuata maadili. Kwa sisi wote tunaobaki, tunawaomba sana mjitahidi mwenende katika mienendo ambayo mkuu wa shule, mmiliki wa shule, walimu na wafanyakazi wote wanatamani wanapokupeleka kurudisha kwa mzazi wako au kwa mlezi wako, mzazi wako na mlezi wako wasijutie kuleta Coast Range. Wahitimu bwana, maisha yanabadilika. Hapa ndani tulikuwa tunaenda kwa ratiba. Kila sehemu unaenda kwa ratiba. Hata kwenda kanisani na muda wako unaenda kanisani. Kwenda kule unaenda kwa muda wako, unapewa ratiba. Ukitoka form 6 ni njia ya kwanza kuenda chuo. Vyuo vikuu jamani, hakuna ratiba. Hii inaweza ikapita na wewe umelala. Hakuna mtu atakayekaa na wewe. Kwa hiyo tunapoenda vyuoni kujitahidi tukafuate taratibu, tukajiheshimu, tukajitunza. Na tukiwa vyuoni, kumbuka kitu kimoja tu, mpaka unafika chuo, kuna mzazi alijinyima, kuna mlezi alijinyima ili wewe uweze kupata elimu. Hakuna kitu kizuri kama mzazi anatoa ada afa anamwona mtoto anafaulu, hata ile ada yenyewe. Ila kama mzazi unatoa ada, alafu kila siku unaitwa shuleni unasikilize maswali walioleta mtoto wako, hadi unajilaumu kwamba mama angenunua tu vitenge. Kwa njia nzuri, kwa sababu unapomaliza form 6 mzazi anaamini sasa mzigo umeshautua. Kuna wazazi wanajua kama ukifika chuo utapewa gumu, ingawa sio wote. Sasa unafika kule mabinti, unafika kule unaanza ndoa ambayo hata mzazi hajui. Wameomba useme kitu. Sawa, wakati hii itakapofika muda wa kugawa zawadi, sisi tutakuwa na watu wachache. Sio kama wengine wanafanya vizuri, isipokuwa tunatoa chachu kwamba hata wote wakipata A, kuna mwingine atapata 98, mwingine atapata 90. Kwa lazima atapatikana mtu. Kwa zawadi zitakazokuja, kama kutakuwa na zawadi ya mwanafunzi bora kutoka kwa wahitimu, ukizingatia ndio anaenda chuo, benki ya CRDB, huyo mwanafunzi Mungu akisaidia akafaulu, atakapokuwa anaenda chuo, kupitia mimi pamoja na kaka Msato mkuu wetu wa shule, mwezi wa 10 huyo mwanafunzi tutampa laptop.
ashindwe yeye. Anapoenda chuo asije akamwambia mzazi, na sasa bahati nzuri wazazi na walezi tupo hapa, kwa tutamfahamu mtu huyu hapa. Asije akasema kwamba bwana sina kompyuta. Kompyuta atapewa na benki. Tutawasiliana na uongozi wa shule, ikifika mwezi wa 10 akiwa anaenda chuo tutamkabidhi hiyo laptop. Kingine sijui mimi yupo. Mimi bwana aliongoza vizuri sana, lakini pia Esther aliimba vizuri sana. Lakini wakati pia tunatoka tulikutana na makamanda pale, waliupiga wingi sana. Sasa wale Pathfinders walikuwa na group mbili, kwa wale makamanda wote wawili leo pia tutawapa zawadi. Tutampa mkuu wa shule ambao hiyo zawadi maana itakuwa ni Pathfinders, atakuwepo Mary, atakuwepo na Esther. Wametoa huduma nzuri, ili tunatamani tuwatie moyo, kizingatia wengi walioko ni wa kidato cha kwanza, wana safari ndefu ya kwenda mbele. Kwa lazima tuwatie. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na tunakaribisha benki ya CRDB. Tunaamini hamkukosea kutualika, na tunatoa ahadi kwamba mara zote tutakapoitwa tutaitika na tutatoa ushirikiano. Kwa mzazi au mlezi, kama utataka benki ya CRDB sehemu yoyote, wewe nenda kwenye tawi la CRDB utapata huduma yoyote unayohitaji. Baada ya kusema hayo, MC ndio mkuu wa shule, wageni waalikwa wote, wafanyakazi wa Gospel, tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Makofi mengi kwa ajili ya mgeni wetu rasmi. Makofi na asante. Ndugu mgeni rasmi, mimi naomba niwe shuhuda kwa ulichokiongea leo. Nimemaliza kidato cha 4 mwaka fulani. Kuna shule moja hivi nitakwambia offline. Uende ofisini kwako pale, nafikiri utaikuta nyaraka. Na sisi tuliomba moja ya nuru ya kutoka kwenu au mgeni rasmi aliahidi kompyuta 5, na kweli zilifika mwezi wa 12. Tunamaliza form 4 mwezi wa 9, ilikuwa mwezi wa 12 tukaitwa tuje kutazama kompyuta ambazo tuliomba. Kwa nafikiri hali yako iko sehemu salama kabisa. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Na CRDB wanasema the bank that listens, yani benki inayosikiliza mteja. Kwa maana yake wametusikiliza, wametufanyia kazi. Mwezi wa 7 wa 9 huko tunaweza tukapata kompyuta, na mimi ndio mwalimu wa kompyuta. Kwa hiyo zikifika, ndugu mgeni rasmi, mambo yatakuwa bamba. Hawa watoto asante sana. Anachukua nafasi, anarakiwa na mkuu wetu wa shule. Tunaomba mkae chini. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo mahali hapa. Tunaamini ni kwa uwepo wake na nguvu yake ndio maana tumefikia siku ya leo. Wazazi wa safari na karibuni Gospel. Mbele yenu ni ofisi ya taaluma. Nafikiri hili ndio jiko lilikuwa linapika watoto. Hivyo tutawatunuku vyeti na kuwapongeza kwa kile tulichofanya kwa muda wa miaka miwili iliyopita. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, nianze na zawadi za wanafunzi waliofanya vizuri katika kila somo. Tukianza na somo la physics, ni Innocent Norman. Innocent Norman mtoto wa mambo ya physics.
Akifuatiwa na somo la biology, Meshak Christopher Makete. Lakini pia anahudumu kama mchungaji wetu hapa wa shule kwa upande wa wanafunzi. Kwa hiyo kumbe dini ipo na elimu ipo. Makofi sana kwa Meshak Makete. Makofi mengi kwake. Ubarikiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, huyu kijana aliyetoka hajawahi pigwa kiboko hata kimoja. Kama kuna zawadi yake naomba naye muone. Kwa nidhamu aliyokuwa nayo, lakini pia kwa namna alivyokuwa anaongoza wengine kiroho. Ni mchungaji wetu wa shule. Kwa hiyo kama kuna nini pasenti pale muangalie. Tukifuatiwa na somo la 3, Advanced Mathematics. Advanced Mathematics. Innocent Mpotoli kwa mara nyingine tena. Ukiona huyu kijana ni bingwa wa hesabu, mtihani uliopita wa majaribio alipata 94. Sasa angalia mwalimu aliyemfundisha, ndio huyo hapo. Kijana mwenzie mdogo kabisa. Hivyo tupige picha na mgeni rasmi hapa. Ndio nilichokuwa nasema, ukisifia utamu wa asali, usifie nyuki anayetengeneza. Mshike mkono mgeni rasmi kwa ajili ya baraka. Mwalimu wa hesabu, kijana mdogo, ameaminiwa na taasisi kubwa, kazi kubwa. Barikiwa sana. Twende kazi mtaaluma. Somo la 4 ni Basic Applied Mathematics. Bam! Meshak Christopher Makete. Lakini tuna mwalimu wake. Mwalimu wake anaitwa ndugu yetu taja jina. Anaitwa Felix Anthony Mwantoni. Yupo hapa, anaweza akapiga na wewe picha kidogo. Mwalimu wa mama huyo. Ni kijana na nguvu, abarikiwe sana. Asante. Somo linalofuatia ni Chemistry, Meshak Makete. Sasa hii tunamsifia mwalimu wake wa chemistry. Yupo kijana anafanya vizuri, lakini simuoni mwalimu wa chemistry hapa. Barikiwa sana, twende kazi. Somo la Economics, Frank Komba. Amefanya vizuri kwenye economics. Kijana wa Tumbulu, huyu mdogo lakini kazi kubwa. Barikiwe sana. Barikiwa sana. History, Frank Komba. Naomba na hili nitoe sifa kidogo. Franki, naomba simama hapo. Huyu kijana alipofika akiwa form 5, watu walimuona ni mtu wa kawaida sana. Lakini kiukweli history hajawahi pata chini ya A toka ameanza kufanya mitihani. Sasa na mimi ndio nilipokea. Sasa sifike rasmi nasemaje? Sio nasemaje? Sio kama wasali pia lazima umsikie, nafikiri utanipa neno. Mimi ndio nilimpokea kwenye history toka kidato cha 5.
Ndugu mgeni rasmi, huyu binti bwana ametoka kilomita zisizopungua 600. Maanake ametoka mkoa wa jirani wa Njombe. Alifuata shule Gospel Secondary School. Lakini leo unaona matunda yake ndio haya. Kwa hiyo Gospel kumbe ni sehemu kabisa, sehemu sahihi kwa watoto wetu kitaaluma. Somo la mwisho ni Kiswahili, Asia Fred Danson. Kiswahili Asia kidogo ana changamoto, hayupo hapa. Naomba cheti chake atakitunza hapo ofisi ya taaluma, ushirikiana na mkuu wa shule, atakabidhiwa. Zawadi zinazofuata ni vyeti vya wanafunzi waliofanya vizuri kwa ujumla, general academic performance. Nafikiri hawa ndio walizungumzia kwa rasmi kwamba yule mmoja aliyefanya vizuri basi atapewa kompyuta, na wanafunzi huyo ni Meshack Christopher Mwakeja. Pochi limefunguka. Meshack amejifungia zawadi kutoka kwa mgeni rasmi. Asante sana, ubarikiwe sana. Lakini Meshack, simama. Kwa taarifa hiyo sasa, mgeni rasmi ametoa hotuba hapa kwamba mwanafunzi aliyefanya vizuri atapewa kompyuta. Kwa maana yake Meshack ndio atakayepewa kompyuta, si ndivyo? Basi hapo atakapoenda chuo, lakini sio saizi, inawezekana kaunganisha na kota mtakazoleta hapa. Basi tunashukuru sana mgeni rasmi, endelea kubarikiwa kijana kwa uongozi. Wa pili ni Frank Emmanuel Koba. Anakuwa mwanafunzi anayefanya vizuri. Mgeni rasmi, Frank, naomba simama. Huyu ni kijana alikuwa mpole sana, ni mtiifu sana. Naamini nasema leo matokeo yakitoka, panawani ya 6 hapa haipungui, tutakuja kuzungumza. Barikiwa sana. Zawadi zinazofuata ni wanafunzi waliofanya vizuri katika nyanja ama kada zingine. Tukianza kwanza ni kiroho, Rahima Hamisi Habibu. Rahima Habibu binti aliyetuongoza kiroho sana hapa. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe sifa kidogo za binti huyu. Naye ni miongoni mwa mabinti ambao hawajawahi kugusa kiboko cha mwalimu hapa shuleni. Kwa hiyo kama ukibarikiwa, unaweza ukanyanyua mfuko ukamtunza binti wa watu. Hongera sana mama, ndio alituongoza kiroho kwa upande wa dini sana. Kwa upande wa wanaume ni Meshack Christopher Mwakeja. Meshack Christopher Mwakeja kwa sana. Alikuwa mchungaji wetu kwa upande wa kiume, kwa hiyo chukua cheti hicho Meshack. Nizamu, kwa upande wa wanaume aliongoza ni Meshack Mwakeja. Meshack Mwakeja. Makofi mengi sana kwa ajili ya Meshack Mwakeja. Makofi mengi sana. Sifa nilizokuwa natoa sio za uongo. Nidhamu hapo ndipo imesimama. Tukimwambia muda wa kufagia anafagia, muda wa darasani, muda wa mtihani. Leo matunda yake tunayaona. Si kwamba wengine hawana nidhamu, hapana, ila yeye amewazidi wote. Barikiwa sana. Kwa upande wa wasichana ni Rahima Hamisi Habibu. Rahima Hamisi Habibu.
Gervas Mshana. Gervas Mshana anachukua cheti cha michezo pamoja na kupiga sana mahesabu yale, kusoma sana jiografia, lakini pia alikuwa bingwa kwenye michezo. Mwili unaruhusu, na nafikiri ni miongoni mwa watu ambao si muda watasajiliwa na Tanzania Prison. Asante. Makofi mengi sana kwa ajili ya kijana wetu. Cheti kinachofuata ni usafi. Kwa upande wa wavulana ni Ludacris Ibrahim Kennedy. Hata ulimuona tunaona hawajakosea. Huyu kijana mimi alikuwa ananishangaza jambo moja. Wengi na wavulana halina basi wala halina sehemu ya kunyoshea nguo, lakini mwaka asubuhi ameingia darasani, usapa kumwambia saa 10 darasani, unamkuta amevaa shati imenyoka, suruali imenyoka. Hatuelewi, inawezekana ni karo matoa leo na Mwenyezi Mungu ya usafi. That's why anastahili kupewa nafasi. Tunashukuru sana kijana. Wa pili ni Asia Frey Adamson. Zawadi inayofuata ni mwanafunzi mwenye ukarimu na kusaidia wengine kipindi wakiwa masomoni hapa Gosbridge, na hii inaenda kwa Marieta Robert Mkwela. Marieta Robert Mkwela.